Mgomo madaktari ukiingia siku ya 30 hii leo, madaktari katika kaunti ya Kakamega wanaendeleza maandamano. Wakiongozwa na katibu mkuu wa chama cha madaktari nchini Davji Atela, madaktari hao wameandamana kutoka hospitali kuu ya kaunti hiyo hadi katika afisi za gavana Fernandez Barasa kushinikiza kutekelezwa kwa mkataba wao wa makubaliano uliotiwa saini mwaka 2017. Madaktari hao wanasisitiza kuwa masuala 19 walioibua sharti yatatuliwe ili warejee kazini. Mazungumzo kati ya madaktari na maafisa wa serikali yamekosa kuzaa matunda. Ya kuwa na budi ila kujumuika na serikali katika mgomo huu. Sisi tuko tayari kurudi mahospitalini na kuhudumia Wakenya wenzetu, na haina faida kuona Wakenya wenzetu wakiumia. Lakini mpaka serikali imalize mgomo wao, irudi katika chumba cha majadiliano na tujadiliane tupate suluhu. Na suluhu ni moja, wasipunguze mishahara ya interns, wahakikishe kwamba fees za postgraduate students zinalipwa, na watekeleze mkataba wa CBA.